Kitabı açacağım ha. Kitabı açacağım. Surayı tatu. Sura yake ya 13 kitabı açacağım. Turahera ku ivensi ya kabiri tuze kurangiriza kuri a ya gatanu. Tutaanzia kwa mstari wake wa tatu, tutakuja kumalizia kwa a ya tano yake. Zaho ku ivensi munani tuhekere ku 13 muri cyo kitabu rwandi. Tutaendelesha kwa haya yake ya 8 hadi 13 hapo. Haravuga ngo gabo wisora wo mu muryango w'Abadani witwaga Manowa ngomba itigeze ibyara. Marayika w'Uwiteka yiyereka uwo mugore mba tuyindi mikoro ndagira ngo dije mutusayire. Nari mvuze ngo marayika w'Uwiteka yiyereka uwo mugore aramubwira ati dore uri ingumba ntiwigeze kubyara ariko uzasama inda ubyara umwana w'umuhungu. Nuko ndakwinginze wirinde kuzanywa vino cyangwa igisindisha kandi ntukarye ikintu cyose gihumanya kuko uzasama inda ukabyara umuhungu. Amen. Hepfo ku ivensi y'umunani tugeze ku 13 haravuga ngo nuko Manowa yinginga Uwiteka ati nyagasani ndakwinginze ngo uwo muntu w'Imana wadutumyeho yongere agaruke muri twe atwigishe uko tuzagenza uwo mwana uzavuka. Nuko Imana yemerera Manowa. Marayika w'Imana agaruka kuri uwo mugore amusangaho yari yicaye mu murima ariko Manowa umugabo we ntiyari ahari. Nuko umugore ahuta yiruka ajya kubibwira umugabo we ati wa mugabo wazaga ejo bundi yongeye kuniyereka. Manowa arahaguruka akurikira umugore we asanga uwo mugabo aramubaza ati mbese ni wowe wavuganaga n'uyu mugore? Nawe ati ni njyewe. Manowa ati ibyo wavuze n'ibisohoro, mbese azaba ari muntu ki cyangwa azakora iki? Marayika w'Uwiteka abwira Manowa ati ibyo nabwiye uyu mugore byose abyirinde. Amen. Amen. Usoma ubutumwa bwiza kubwanditswe na Yohana. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu 3:16 tatu na mstari wake wa 16 Yohana Mtakatifu. Ni kipande tumejirehe twese mwese mwakisoma kwa mawazo. Hiyo shahidi sote tunalizoea hata kwa ufahamu tunaweza tukaiseme. Haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atari ubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Amen. Amen. Twongere dusome muri icyo gitabo. Tunaendelesha usomi kwa icyo kitabo cya Yohana Mtakatifu. Isura ni 14. Sura yake ya 14. Vensi ya mbere. Mstari ule wa kwanza tu 14 mstari wa kwanza. Nuwa kamili ngira ngo nuwa gatatu. Ah, labda tutashuka kidogo wa pili na watatu pia. Aravuga ngo ndimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munize. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi. Iyo atabahari mbababwiye. Nuko ngiye kubategurira ahanyu kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajani wanje waho ndi namwe muzabeyo. Amen. Amen. Turangirize gusoma mu gitabo cy'Abaheburayo. Turamalizia usomi wetu kwa kitabu cha Waebrania isura ya 4
Sura yake ya ine wa Ibrania. Vensi ya ya mbele. Mstari wake wa kwanza. Aravuga ngo nuko rero ubwo isezerano ryo kwinjira mu buruhukiro bwayo bikiriho dutinye kugira ngo ahari hatagira uwo muri mwe wasa naho atarishikira. Amen. Amen. Dushimye Imana ko iturabukije amahoro twese. Tunashukuru Mungu kuona tumeamka sote kandi kamituhaye umwanya wo guterana amateraniro meza na ametupea muda mzuri wa kusanyikwa mu mkutano mzuri. Imana yabikoze ihabwe icyubahiro. Mungu ambaye ametenda hayo utukufu murudi. Dushimye Imana yarashije abantu bose amahoro. Tunashukuru Mungu ambaye ametulaza sote salama abavuye hakurya n'abavuye hakuno wala ambao wametoka ngambo na ngambo nyingine abari mu miryango iri mu bibazo n'abari muri mu bisubizo wala ambao wanakuwa kwenye jamaa ambaye nakumbwa na matatizo na zile jamaa ambazo hazina shida. Twese Imana tugirie neza turateranye sote kwa ujumla. Mungu ametendea vizuri tunakusanyika kuba waje hano kuona umefika mahali hapa uro mugisha wanje. Ah, wewe ni baraka kwangu kale nawe wishile mwako ndo mugisha wangu. Ah, wewe basi ulipokee kama nami nitakuwa baraka kwangu. Hizo ni tumifatu ko kama tukichukua hayo jambo Imana linatugua nesi neno la Mungu hapa nitapata nafasi ndio ni mwetu. Imani hapo ituba hilo. Mungu wa mbinguni asifiwe. Ejo hadi nipo. Jana ilikuwa ni siku ya sita. Uyu munsi nini? Ah, leo ni siku ya Jumapili. Au ukera tuzaba turi na kazi rimwe. Ah, hapo kesho tena tutakuwa siku ya kwanza. Hiyo misi kwa ni tatu ndizi. Ah, hizo siku tatu zote hazifanani. Kani usinganya masaa. Na zote saa ni moja. Ariko buri munsi ugira umwihariko wawe. Lakini kila siku ina kawaida yake. Na Biblia ivuga ngo buri munsi nguhwanye n'imiruho yawe. Ah, na Biblia ushuhudia kama kila siku ina mazito yake. Birashoboka kwejo niposho wali kubisubiza. Yawezekana kama jana ulikuwa katika majibu. Huyu munsi ukaburi mu bibazo. Leo labda umeamuka na mashida. Si kitangaza kwezo kwa tuli mu bisubizo. Si ajabu ya kuona kesho unaweza kuamuka ukapata jibu. Kubera kuku munsi wewe atari wewe wanaona kadi atari wewe wezo buzani. Ah, kuona kwamba siku ya jana na leo na kesho ni tofauti. Igikuru muri ivyo ni Imana nyiri iyo minsi. Ya muhimu katika hizo siku zote ni Mungu. Iyuko yari ilejo buturi mu bibazo. Jinsi na leo ni vile vile Mungu yuko wewe uko katika majibu. Kani nikizao yeto sentizi hili. Na ni hivyo Mungu ataendelea kubaki yeye habadiliki. Hiyo maana tunaishimi yuko ili mumiliango yetu. Mungu huyo tunamshukuru kwa sababu yuko miongoni mwa jamaa zetu. Tunaishimi ili mumitima yetu. Tunashukuru kwa sababu Mungu huyo yuko katika mioyo yetu. Tunaishimi ili mwitorero yetu. Mungu tunamshukuru kwa sababu ni huyo huyo mwenye kuwa ndani ya kanisa lako. Hizo mivugie ibisi mili tulimu. Hayo ninayashuhudia kwa sababu tunapitia nyakati za shida. Nusa azuru ni bila zonkivu hayo wada vikuliho. Ukiona shida zinakukumba kama hizi ambazo zinakukumba leo. Uzurenza maso ubuni ni mgazo. Ah, unainua macho yako zaidi ya vile uzito. Ule ubuni ni mgima. Ah, wangalia ukubwa wa Mungu. Ture misi bila zonkumazemu. Ah, usiangalia siku ambazo unabaki katika magumu. Reva ni misi bila zonkumazemu. Na atakuwa tena Mungu wako wakati utakuwa katika jibu. Ibyo bitumye tuvuga ngo Imana ibaheze kwihangana mwese. Hapo ndipo tunasema Mungu akupatie tena kufarijika nyote. Kandi Imana tukirire neza. Na Mungu atutendee mema. Ndashimira ubuyobozi bw'itorero. Inashukuru uongozi wa kanisa. Iyo tubivuga nti abahari mu buryanje. Ah, tukishuhudia haya hakuna ujanja. Abantu bato bari kawe nanje mu itorero. Ah, mtu kama mimi na wewe hapa kanisani. Sababu kirako abayobozi batera na wakapa ngogo kwa hayo mwanyo gani ni jambo Imana. Wakati viongozi wa kanisa wanakaa pamoja na kusema kama tunakupea muda wa kushuhudia neno la Mungu. Kutabiha gachiro ni ugutako. Ah, kama hiyo hauipatie thamani kwako. Imana ibahetu. Mungu wa mbinguni abariki viongozi. Kandi Imana ibagirire neza. Ah, Mungu awatendee vizuri. Hari shimwe mfite by'umwihariko. Ah, nina shukrani yangu ya kipekee.
ubushize badusabye kuvuga ijambo ry'Imana ari umunsi w'uruhimbi. Wakati uliopita walitualika kusema neno la Mungu na ilikuwa ni sikukuu ya mbele ya Bwana. Kuongeye kusubira kandi ari umunsi w'uruhimbi. Na tena leo ninarudi ikiwa tena sikukuu ya mbele ya Bwana tena. Imani habu icyubahiro. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni asifiwe. Sinemerewe kubikora. Mimi sikubaliwe kusema hayo. Ariko Imani ifite impamvu. Lakini kuna lengo la Mungu. Kandi iyo mpamvu yaraneje. Na hiyo lengo la Mungu kwangu imenifurahisha. Natekereje ku mubiri n'amaraso bya Yesu. Nilianza kutekeleza juu ya damu na mwili wa Yesu. Tekereza ukunda abantu bazoga kuhanira gufata ijambo kuri uyu munsi nubwo ntabizi neza. Nikaona jinsi labda watu wanaweza kukubalia kukamata neno kwa siku hii. Kandi harato ari habako birwanda rero ko bakabiri. Na kuna wale ambao hawezi kuyokubalia na labda wanaweza kuikimbia. Boniba Imani shaka kabiri gakurikira na kubwanza umunsi w'uruhimbi. Kwangu binafsi nikaanza kutekeleza, kwa nini naweza kunirudilia mara pili sikukuu ya mbele ya Bwana? Numva mihaya gakiri. Kwangu nikaipatia thamani kubwa. Kandi kwa bali Imani na bintahuzi. Na kwa hiyo Mungu akatupatia kuitafakari sana. Aliwe detaye ndovuga. Labda kuna yale ambayo siweza kuingia ndani vipengele. Aliku umunsi ndawishi. Lakini kwa siku ya leo mimi ninaifurahia. Imani utugejeje hutwese na Mungu dusangire ibi. Kuona Mungu ameturuhusu tujumuike ili tuchangie haya. Ndaishimi ihabwe icyuba. Mungu wangu ninamshukuru na utukufu murudi Mungu. Bisigaye ndabararitse ngo tubane mu ijambo ry'Imana. Inacho bangi sasa ninawaandika basi tuwe pamoja kwa kuzungumza leo. Shimbie Korali Shalom. Ninashukuru Kwaya Shalom. Bavuze ijambo rihuye n'icyo ngiye kuvuga. Wakati waliimba niona yanamaanishwa na haya ambayo natafuta kusema. Tunaganira hejuru isezerano ry'Imana. Hapa tutaenda kuzungumza juu ya ahadi ya Mungu. Aba basore baturirimbie. Wakati wa vijana walipoimba kwaya. Baraka ngo isezerano ry'Mungu. Wakasema ahadi ya Mungu. Tabo ya mtu. Tabo ruti misi hii waliho kwisi. Haiwezi kuilinganisha na siku za mtu duniani. Ringana ni misi hii. Inamaanisha ni siku zake za kuishi. Tabo mpango sikisezerano pana na ribariki. Kuna mtu ambaye anakufa na acha ahadi. Aliko batuye isezerano ry'Imana. Wametuambia ahadi ya Mungu. Rihoraho kuko nyiradio na wahora. Hii ahadi inabaki kwa sababu na yule mtu ambaye ameahidiwa isezerano ry'Imana. Ahadi ya Mungu. Lingana ni nisi lingana. Inakuwa na kipimo cha siku za mwanadamu ambazo kijiji kile yatangilie. Haina siku ambayo ya. Kijiji ni kizarangi. Na kuna siku ambayo itakuwa na mwisho. Imani rihoraho iteka. Asante kwa Mungu kwa sababu tuna ahadi ya Mungu. Mulirimbyi yavuze ya magambo. Mwimbaji yeye akatamka ya maneno. Yakuze ngo amasezerano yose. Akasema ahadi zote za Mungu. Imani ya ndani. Yesu Mungu alivyozitoa. Akomezwa na maraso y'umwami wake. Inashika na inaimarika kwa damu ya Yesu. Aravuga ngo n'ubwisiyo ushira. Ingalau dunia inaweza kuisha. Nibirimo byose bikava. Mambo yote yanapita. Isezerano ry'Imana ndiriza risha. Ahadi ya Mungu haipite. Nibo fiti isezerano ry'Imana. Kama wewe binafsi una ahadi ya Mungu, wihangane. Uvumilie. Wewe uchiki tege. Usife moyo. Kakabuza risaso. Bila shida litatimia. Ripe kubarira ry'Imana. Iwe tuni ahadi ya Mungu. Nibo fiti isezerano ry'abantu. Kama wewe una ahadi ya watu, riraresha nuko baresha. Hiyo inalingana na siku za watu. Ariko niba isezerano ry'Imana. Kama ni ahadi ya Mungu. Kakabuza risaso. Bila kwa sababu yeye aliyeahidia asemake uongo. Imani shimo. Mungu wa mbinguni asifiwe. Imana Mungu izitanga amasezerano mu buryo bubiri. Utoa ahadi kwa njia mbili. Imana ishobora kugutekereza ikagusezeranya ikintu utakisabye. Mungu anaweza kukuahidia kitu na wewe hakukiomba. Kana hiyo masezerano tukoise hafi ya tukoise turayaga. Na hiyo kwa ujumla sisi sote tunakuwa na hizo ahadi. Na Mkristo uchi Imana yamuze. Hakuna Mkristo ambaye labda kama ni ujanja wewe si Mkristo. Tabu mliyangu tajiri chimana yao. Hakuna jamaa ambao halina neno la Mungu ambao amesema. Kani Imani bayibwirije yo ile kugira iki kuvuga. Na hiyo ni Mungu peke yake ambaye anasema hiyo neno. Kani kubera ko Imani ibyivugiye yo nyine. Kwa sababu ni Mungu peke yake ambaye anasema hivi. Bitinde bitemo kizirisoze. Bikawiye na Mungu ataitimiza tu. Hakam
imana turi ku bibazo na kuna wakati tunaenda wakati wa magumu tunaomba Mungu twingi imana tumusimu Mungu kwa sababu ya maisha imana katuwa masezerano na Mungu wa sasa kupatia ahadi ikavuga ngo kubera iki kintu mwasabye kwa sababu ya maombezi yenu ya hiki kitu nachemeza mimi Mungu ninakubali nitaitimiza ariko tiba yibwirishi hapo haiko mpango wa Mungu ni wewe wawanisabye ni wewe ambao umeenda kuomba Mungu ayo masezerano Imaniziya sozi Mungu utimiza hizo ahadi Ariko hari kitamba kondisyo Lakini kuna wakati Mungu analeta shurti Ikakubwira ngo kinzaki gukorera Mungu anakuambia hii nitaitimiza Ariko nawe uzakora iki niki niki Lakini na wewe utatimiza hii shurti na hii shurti Iki utakoze byawe Kama wewe hakufanya zile shurti ukajiona mutegereje ku Imani zasubiza Ah wewe unangoza sasa Mungu atatimiza Wabantu karere kitabu Ah wewe Hapo sasa ukae na ungojee kisi Mungu atatibia. Imana uko ni kuzikora. Hivyo ndivyo Mungu utenda. Katuje mbura ya majambo ya manono. Tingie katika maneno ya Noa. Biblia yakuza ya magambo. Ah, Biblia inasema hivi. Yakuza ngo mu muryango wa Dani. Ah, inataka ni jamaa la Dani. Mubana 12 wa Yakobo. Ah, miongoni mwa wale watoto 12 wa Yakobo. Hapo usemu huyu mgabo huitwa manono. Ah, kumezaliwa huyu ambaye tunaita Noa. Ashaka mugore ngumba kizindi mbumbazo akaoa na mke wake akawa tasa kama vile mnajua tasa zinakuwaka mke imani ni mwisho baadaye Mungu wa mbinguni ndio basi watu kama kama Noa ya Mungu yeye wakati aliangalia Mungu akajuta kuona huyo mama amekuwa tasa ikirumugambi kuboko kwa Israeli Mungu akawa na mpango kwa ajili ya jamaa la Israeli kumbuka kukemela kutawala Israeli kwa sababu ya kuweza kusaidia Israeli ibona kupia kubatawala inchiye mu ruzaro rwa Manoa na kumoja kamutuma malaika wa araza bonekera mukamano akajifunua kwa mke wa manono aramugira ngo wa mugore uri ngumba tiwigeze wizibura akamwambia wewe mama ni tasa ndaza alikuhere yubunyi lakini tangia saa umbikubwiye hapa tunaongea na wewe ukiye kusabi wewe utachukua mimba kandu za daru mwana wangu na utazaa mtoto wa kiume aliko ndakubwira ibintu wili lakini nitakwambia vitu ambavyo utajilinda kitu cha mbere njuka mwe vinu kuzokeza umunsi uzabyara uyu mwana hadi zikutazaa uyu mtoto ngora araza kubwira umugabo makuru kubyambaye huyu mama akafika kwa Manoa na kumwambia hiyo habari Manoa kwa jambo litokora abantu bose Manoa akatenda jambo ambalo wengine wataweza kulisema jambo lya mbere yemere chimana yavuze neno la kwanza Manoa akaipokea kani Mungu ambaye ameisema alikuwa anakuja mpie usiku lakini akasema ni lazima niulize tena Manoa agenda rafuka mabazima Manoa akaenda ka Wakati mama alipomuona shambani yamahindukira asubiri muhira
Muliza je. Iwewe wakandira kandu uyu mugore. Iwewe ambayo kukuna zukumuza na uyu mke. Malaika tinije. Malaika kawambia ndiyo ni mimi. None katumi. Akamwambia ukueleze sana. Esu yumu anuzabuka. Uyu mtoto ambayo atazaliwa. Azabukari mbuki. Atazaliwa atuwa mtuwa. Atakoliki. Na atafanya nini. Malaika ramu subizu. Malaika akamjibia sana. Arabu kira mbomu ya zose na uyu mugore. Awe atawuze mwona kilu. Yale. Ataongorwa kwa mashambari ya yote. Akupokea zile sauti zote. Alikuwa kaile mstari ya kwamba mtu anang
nasema bila kuingiza waine. Ni wewe mpaye leba. Ni wewe amani naangalia mbele zangu. Je, huyu halivuga? Ni mimi amani natamka haya. Huja unikitalii. Ni yule ambaye hatuko pamoja na yeye. Hapo watu watakiri jambo ndilo. Ni wale watu watatu ambao wanahusika. Je, wewe nawe tuhaye tujue. Mimi na wewe ambao tunalisikiliza leo. Ah, haitakubali
shaka sengele mwuzira muri bura kenge hata njie kwa mapambazuko yandike mukitabo chikanisa wamwandike katika orodha bimenye kanya kwa mkristo wa shalom hiyo tutajua kama ni mwana mwembe wa shalom huo ni ndorelezi huyo ni huyo wa kwa kwangu ninaanza kujihukumu kiba na ndese ndamu wameza tani ninasema nikikunywa hii meza nitakufa mimi mwaka wa mirongiri nguinati mirongu chenja nani mwe mwaka wa makumi tisa na moja ndari ya hapa ima anirani ile wakati nilipolala mungu wakajifunua mbona tulimukitera nekuli kitabi kwa rumba na hande nija tumuhira nilikuwa kitabi na nikaona watu walikuwa wengi kabisa mungu wako hige zukunuga ya makurubuni sijueka nilisema tena hizi habari tukaketi tukakunywa meza ya Bwana hadi mjoro kipo sonari Lubumbashi ilikuwa ni siku ya sita jioni usiku kwa Lubumbashi sanga meza na telefoni wa asubuhi sasa siku ya Jumapili nikaingia kanisani nikakuta meza iko ndakuga muhere yeno nikasema tangu leo sanga meza kuzongeza mtu nitakunywa meza hadi nikufe bila imani ya dia kwa sababu Mungu amenifunua kwangu ndonga ya kueleka bibili na kani nikaiacha nikasuka mbele zake nikapiga magoti nikamwambia uko mzangeni uko mzangeni baba
akamwambia angalia jinsi imenifikia kwa sababu ya uzuri. Imani ramba bari. Hapo Mungu akanisamehe. Kuvu musu kwenza no nesida alika kumwa meza kilisiba tayate. Haa tangu siku hiyo siya wai. Tanga Mungu kiasa kusaya alika kilisati hati. Hapo ni tacha tukunyo meza kama kanisa. Na mika mfuga ngomuza kupinga. Lakini na mungu na sanji ni unapinga. Umusi niji ya mito na mungu tibune meja kujina mungu sangari na meza kusangi mizere ndaya. Haa kina wakati wa wote na mahali kwa mpote ni saingia. Kumera kwa imani sote ni mungu. Kumera kwa imani ya mpishulige imbara kazi ni mumarato ya Yesu. Kwa sababu mungu amenifunulia mungu wa zina kwa ndani ya kwa ndani. Awa nukali za kamenyero. Watu wameifanya kama kawaida. Umusi ya kangene nito umakuhu. Acha niende nita kunywa siku nyingine. Tanda wa kagina kamenyero mungu wa zala tengeneza kusaku yingaja mingi. Wao wanafanya asema ni kawaida kutengeneza kusiku. Kero kazi mbaba na mitangaza mbuni juma ya matengenezi. Na kanisa inaenda kutangaza sani juma ya juma ya mcho kuyeza. Eti kita ni mcho kuyeza ni kii. Na siku gani ambao haiko ya kujinta. Awa kilisi kumakuse. Wa kilisa mbaba na koma. Atala tekeneza mbaba zile kumusi wa mbele. Aba wanachunga tuwa tezi. Una mungi mungu kiseza na nungi ihe mada wa. Je, una ahadi gani na huyo mungu. Nimu tashomura kuilega kumusu me. Kama wewe haujua kujitaka sasa. Kato teka kuzilega kumusu mwa ukuni kwezi. Unakondea eti mtangoza tena tarehe. Kwa mungu watumi ya wazo tine zuga siba meza. Kuna kikundi kingine ndani ya kanisa. Bagirizi ndi mpa
kusema hii meza ni nani ambaye ameitayarisha? Ni kuruhusu uweze kukupa meza kila naka ya tese. Basi habari zote najua kwa fulani ni tumie tu hii meza. Tio Musa ya meza na kizunguka ni sanga ni pastor Ronaldo ya Hagariki. Basi ninaona ni pastor fulani ambaye anaongoza. Asanu kumo kontona meza. Yeye alete hii meza ni chukue ni kana kanzi mrubu buryo nubu nubu. Mimi ninamjua tabia zake kwangu. Ureke mvubira ya makuru mwene dada. Hata nikwambia hii habari ndugu yangu. Uri yuhai chini rubanza. Yule ambaye unayemhukumu ni bali kwa Messi. Kama ni vile yeye anakuwa anaishi wewe hayu mchira. Wewe ambaye unamhukumu tafutanukanie nao. Hakuna tofauti yako ni utasora kwa mrubukingo gawe. Kama wewe hauwezi kuokoa Messi. Ngokumera mafuta ni muri kanaka kwa sababu ya mshindo wa fulani. Wala nani? Tayari wewe umeshinda. Wapfu yu hagasi. Kwa sababu ya Yesu. Isi ndugu Yehova. Dalau dunia.
tumesoma kitabu cha Waebrania. Biblia yavuze. Biblia hapo imesema nini? Nuko leo. Kama ilivyo leo. Nguki sezerano zo kuingia kuingira mu ruhukiro bwayo likiriho. Kama vile ahadi ya kuingia katika umilele wa Mungu. Ngo tuti tuokope. Tugira ubwo. Tutiswe. Twitwara likiryo sezerano. Tutebesa watu ambao wanakuwa na ahadi. Arafiti sezerano. Wanaokuwa na ahadi. Nikakuja kwa wa mkole wa rufiti. Ni kama yule mama ambaye ni mjamzito. Tukarudi kwa mkama ndo. Tunarudi kwa huyu mkama. Kurangiza. Tunaenda kumalizia kabisa. Isezerano ry'Imana wowe nanje dufite. Ahadi ya Mungu ambayo unakuwa nayo mimi na wewe. Tulifite kumugoro fitinda. Tunakuwa na hiyo ahadi kama mama mjamzito. Biblia yavuze ngo yonda tuka imweleho inzoga. Mimi nasema wewe ukiwa mjamzito usitumie kitu chochote ambacho yonda usilinde igisindisha chochote. Dihore. Ibi sindi shanzo. Mambo yote ya ulevi. Ibi kulimo ni vitakulimo. Yale ambayo yanakuwa ndani yako na mbale hapo. Mimi ndio sishora kukwanuza to hili yano hii. Na yale yote ambayo yanaweza kukusema na Mungu imani ndizo alivangirwa. Ahadi ya Mungu haweza kuichanganya. Umugoro fitinda. Mama akiwa mjamzito. Agiliza zaje ni za tazaji. Atakuwa na chakula bwana. Agili nimeweza korani ya tazako. Atakuwa na kazi ambazo anazifanya. Utimize zile shurti za Mungu zote. Imana yabwiye mukama Noa, Mungu akamwambia mke wa Noa, "Ngotuka mwivini, usikunywe mvinyo, tuka mwisindi, usikunywe chochote cha kule. Tuka deni nini vipuzo usibibi kwa. Usikule kule tu kitu chochote ambacho kinachokuletea majisi, usibunge. Utembee vizuri, usiri, usilinde kugira ngo tazako matereza za ndalo le munda ya. Yazari ili usikosee ile ya haja ya tumbo ya. Uzoke sumusu zari bya. Itorero ry'Imana kuri uyu munsi wano. Kanisa la Mungu kwa leo. Tusisezerane ry'ubugingo buhoraho. Tuna ahadi ya uzima milele. Tusisezerane ryo kuba mu ijuru ry'iteka. Tunakuwa na ahadi ya kuishi kandi cyo bizoza mu ndorerezi. Na mbinguni ya kutengia wale ambao indorerezi cya ubugingo zigira. Wale hawana na uzima. Indorerezi zifika yo masezerano. Na wale bakwangalia hawana. Abatera kunda baraduherekeza. Aba bafazini wanatuje. Ariko je tumugabane ku isezerano. Ndio tutazagushishano ujiazari kesho akakuwa muri kwembe wasa na watarishiki usikwe mmoja miongoni mwetu ambaye hatafikia hiyo ahadi mumbomze mumjuru hazaba kutangara kabisa. Kuna mtu ambaye amesema mbinguni kutakuwa kushangaza muserukayo ukamsanga yuwa mbele ni waundu watekeleza kwa tori gera huko kifika tu mara ya kwanza na wale ndio ambao hakuna wazia kama atakuwa mbinguni kuwera kwa mpomza kwa sababu ni wewe ambaye ulikuwa batangayo mwezi unafika kuno naona fulani ni hata tutangulia sote ubisi.
atujiazare na tutishwe. Dutekereze ku miterere yacu. Atwanze kujiwa kuwaza juu ya maisha yetu. Dutekereze ku myemerere yacu. Atwanze kuwaza juu ya imani yetu. Dutekereze ku myizerere yacu. Atwanze kutekereza sana juu ya imani yetu. Dutekereze ku mikorere yacu. Atwanze kutekereza sana juu ya matendo yetu. Dutekereze ku mibanire yacu. Atwanze kutekereza sana juu ya maisha yetu. Dutekereze ku bumwe bwacu n'Imana. Atwanze kutekereza sana juu ya hakuna yule ambaye hajue moyo wake. Suzuma ni ufite ubugingo buhora. Sa moyo wako one kama ungali na uzima. Niba utabufite haracyari humanye. Kama hauna nayo kungali wa kumanya wo kwisuzuma no kwisubira. Kandi wa kujichunguza na kubatera intambwe tukava mu ndorerezi. Tunapigwa, tunapiga hatua, tunatoka kati kwa mubatera mpunga. Tunatoka miongoni mwa wale wafadhili. Tukevangi kizera ruko turacha bifitiye wewe. Basi ahadi kuwe yetu. Umuntu uko ufitanye n'Imana isezerano. Kama wewe unajua una ahadi na Mungu. Asimame tuombe Mungu. Ubuye tugiye gusenga, gizi tunaenda kuomba sasa. Kama Mungu kusengere, hakuna ambaye atakuombea. Ulisengera wewe. Wewe ya kwanza utajiombea. Usini muri umukristo ufite ubugingo buhoraho ndi wowe. Wewe unajua kama ni mukristo na unakuwa na uzima wa milele ndani yako. Usikuri ndorerezi utari umukristo. Wewe unajua kama ni wakuangalia tu hauko mukristo. Usikuri mutera mpunga ushindwe gushorera abandi. Wewe unajijua kama mfadhili wa kuongoza tu wengine. Wewe nyiri mutima wawe. Wewe na roho yako. Ganira ni mana ya. Anza kuzungumza na Mungu. Uyibwire nguhereye none isa. Anza kumwambia tangu saa imu. Nanje kemenye isezerano wa mana. Nami ninahitaji ahadi. Ni uburyo nzagenza uyu mwana uniambie kitu nitaweza pesa mabwirizwa mpeze ni imbaraga yo kuyakurikiza ukatie nguvu na unipatie kugira kwejo nejo mundi nanje sinkabure muri bari atababu kesho na kesho yake na mimi nisikote miongoni mwa wale nicho nifuzi hiyo ndio ninahitaji kwako.